zawaji watu kuweza kuona. Ndipo akasema Mwenyezi Mungu, ya ayuhannasu, enyi watu, inna khalaqnakum min dhakarin wa untha, hakika sisi tulikuumbeni wanawake na wanamume. Mwenyezi Mungu anasema tulikuumbeni wanawake na wanamume. Hivyo sasa, ndugu zangu, hiyo ndiyo ndoa, ya kwamba ni watu kuwa vitu viwili vilivyokusanyika. Alafu kabla ya kuingia katika hilo ambalo nataka kuliongelea, ambalo ni nguzo za ndoa, tunaingia kujua kwamba hukumu ya ndoa, tunataka kujua hukumu ya ndoa ni ipi. Je, kuoa ni lazima? Kuoa ni sunna? Kuoa ni kitu cha mtu kujichagulia tu, ninaweza nikaoa au nikaacha, nishikalie tu hivyo hivyo, kama mwanamke anaamua kuwa masera, mwanaume anakuwa kuwa kadiri? Lakini mkumbuke kwamba la rahbaniyata fil islami, katika Uislamu hakuna umasera wala hakuna upadiri. Hakuna umasera katika Uislamu wala upadiri. Kwa hiyo hukumu za ndoa zimegawanyika vipengele vinne. Manake kila mtu miongoni mwetu ana hukumu yake inayomhusu kutokana na hali yake. Na hapa mnifate vizuri, ndugu zangu, kwa jambo hili ambalo nimependa kuligusia, kwa sababu inafikia mtu anapoambiwa bwana oa, unasikia mtu anakuambia basi kuoa ni lazima, kuoa sio lazima. Anaanza kukuonesha baadhi ya mitume ambao hawakuoa. Haya, kuna baadhi ya wanavioni ambao hawakuoa, anakuletea hoja kwa vitu. Lakini nataka nikupe, nikuonyeshe kwamba ni ruhusa. Manake hawa watu anaweza akaoa au kuna watu kuoa kwao ni sunna. Manake akioa anapata thawabu, na akiacha kuoa hapati thawabu wala dhambi. Na kuna watu ambao kuoa au kuolewa kwao ni lazima. Kama hakuoa anapata dhambi, na kama hakuolewa anapata dhambi. Sasa nifuateni vizuri hapa mnielewe, kwa sababu hili ni darsa. Maana kuna mawaidha na darsa. Hicho kitu mimi najua tofauti. Hili sasa ni darsa, uko unasoma. Manake napenda uwe na kalamu, na hata mimi naweza nikakuulizeni maswali baada ya kumaliza darasa langu. Na ndio kwa maana nitajitahidi liwe lifupi sana, ili maswali yawe mengi, watu kuelewa zaidi, kwa sababu hili ni darsa. Manake nikikalia kusema sana, naweza nikakufanya wewe unayenisikiliza usielewi zaidi. Kumbe katika kupitia maswali utaelewa zaidi kuliko kukaa mimi nazungumza vingi. Wenyesa wengine huenda vitakupa, vitafanya akili yako ivurugike. Tukianzia kwamba ni mtu gani ambaye kuoa kwake Mungu tu amemruhusu. Manake huyo sio lazima kwake kuoa. Huyo mtu sio lazima, sio sunna kwake kuoa. Umeshasikia? Sio lazima kwake yeye kuoa. Manake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amefanya iwe hivyo. Ni nani huyo? Wanakuambia ni ule mtu ambaye wanakuambia inin, ule ambaye wanakuambia jogo hapandi mtungi, kwa maana ya kwamba ni mwanaume tu, ule wanasemaga mwanaume suruali. Maana yake ni mtu ambaye yeye hana uwezo wa kumuingilia mwanamke, hana. Maana kwa kule kote wanasemaga hanifi, lakini hiyo maana ya hanifi ni maana nyingine, ningeliipanua zaidi. Lakini asili ya mtu ambaye asiyefaa katika lugha ya Kiarabu anaitwa inin. Manake ni mtu ambaye lelelele, yani hana uwezo wa kukutana na mwanamke. Huyu inajuzu kuoa, lakini sio lazima kwake wala sio sunna. Na mwingine ambaye ni ruhusa kwake kuoa, sio lazima kwake wala sio sunna, ni mzee kongwe. Yani mtu ni mzee, hana hata nguvu za kukutana na mwanamke, na huyu kwake kuoa ni ruhusa. Mtu anashtuka sasa, anaoaje wakati ambapo malengo ya kuoa ni watu kukutana? Ni kweli, lakini sasa ukumbuke kuwa hata huyu ambaye ni mtu ambaye asifa, ana stahili ya kuwa na mwenzake
wa kumuongelesha, kupikiwa, kupakuliwa, kutandikiwa. Tunaingia mtu wa pili. Mtu wa pili ambaye kuoa kwake yeye ni sunna. Mtu wa pili ambaye kuoa kwake ni sunna ni mtu ambaye yeye ana shahawa, anajisikia anaweza kukutana na mwanamke na anaweza akawapenda wanawake, lakini yeye ana uwezo wa kuiziwia shahawa yake na ana uwezo wa kuoa na pesa na kila kitu, lakini labda akawa yuko na baadhi ya mipango ambayo ameipanga huko mbele kwamba ninataka kufikia katika level hii ndio nitafikia kuoa. Bimaana yeye yuko na shahwa, anaweza akakutana na mwanamke, lakini anasema mimi pamoja na kuwa niko na shahwa na ninahisi naweza kukutana na mwanamke, lakini ana uwezo wa kuziwia shahwa yake. Manake alishajihalalishia kwa uwezo atakufanya zina, huyo kuoa kwake ni sunna. Manake hata akiacha kuoa hapati dhambi. Lakini sio kwamba eti ataacha moja kwa moja, labda anakuwa hapendelei kuoa kwa ule muda ambao anajisikia kwamba hapana, kwa hivi sasa sijataka kuoa, lakini ni mtu ambaye yuko na uwezo wa kukutana mwanamke. Sasa akaamua kwamba mimi siwezi kuoa wakati bado ninajipanga. Mtu ambaye sasa ni lazima kwake kuoa, akitaka asitaki lazima aoe. Ni mtu gani? Ni yule mtu ambaye ni kiwembe, sisi tunasema jamu ni kiwembe. Manake yeye ewana, ye kwa wanawake ni hatari, ni ingiza toa. Huyu mtu nabidi tumwambie wewe kuoa kwako ni lazima, na kama haukuoa basi unapata laana. Makini ule mtu ambaye ana shahawa alafu hana uwezo wa kuziziwia, hajiziwii. Mwanamke au mwanamume, huyu kuoa au kuolewa kwake ni lazima kwa sababu yuko na shahawa alafu hajiziwii na ana uwezo wa kuoa. Hivyo basi tunaingia moja kwa moja katika swala la kusema kwamba ndoa ina nguzo na ina sharti. Ndoa ina nguzo na ina sharti. Waislamu na uwezo wa kukuulizeni hapa tulipo katika darasa letu. Jamani, nguzo za ndoa ni ngapi? Ninaamini mwenye anaweza akajibu niko tayari kumpa milioni. Kwa sababu watu wanajua tu ndoa ni kuoana, akishaona toka oa kamaliza, tumeoa, tumeoesha, tumeolewa, lakini tunakaa hatujui je ndoa zetu ni sahihi, zilikwenda katika mipangilio iliyopangwa na sheria. Yani watu tu wanajipangia kuoana, wanaoana pasina kutaka kujua je hii ndoa yetu tunayokwenda kufanya imeswihi, hii ndoa yetu iko sawa. Wenye bora tu waone, wamewaita watu wamekuja kula wali, ndoa imefanyika, wamemaliza. Kwa hiyo ndoa ina nguzo. Kama hizi nguzo hazikukamilika, hiyo sio ndoa. Ndoa ina sharti. Kama hizi sharti hazikukamilika, hiyo sio ndoa. Waislamu, asili ya nguzo ni kama vile nyumba unapoijenga, ukasema hii nyumba yangu mfano itakuwa na nguzo nne. Bi maana nguzo moja ikikosekana tayari nyumba haina balance ya kukaa. Ni kama vile Uislamu una nguzo tano, pakikosekana hata moja wewe ni kafiri. Lazima uzikamilishe kila nguzo ambayo utakayeweza kuikamilisha uikamilishe, isipokuwa ile ambayo hautoweza, labda ya hija, labda ya zaka, lakini mfano swala, kufunga, kutoa shahada, hizo ni nguzo ambazo kila Muislamu anaziweza. Sasa tunazungumzia nguzo za ndoa, arkanu nikah, nguzo za ndoa. Arkanu nikah thalatha. Waislamu, nguzo za ndoa ni tatu. Nguzo za ndoa ni tatu. Ya kwanza, azawjani khaliyani minal mawani'. Azawjani khaliyani minal mawani'. Ni kuhakikisha wale wawili wanaotaka kuoana wawe hawana kiziwizi kinachowaziwia kuweza kuoana. Bimaana kuhakikisha kama mwanamume atakuwa hana kiziwizi cha kumziwia kuoa, na kuhakikisha kwamba mwanamke hana kiziwizi cha kumziwia kuolewa. Tatizo linakuja leo
watu wanapochumbiana na kupendana na hapo uchumba unaanza na wakapangilia kuoana, maskini ya Mungu hawataki kujua wote wawili kufikiria, je, huyo ninayekwenda kuolewa naye, je, hawezi kuwa yuko na kiziwizi cha yeye kuoa? Au huyo ninayekwenda kumuoa hawezi kuwa yuko na kiziwizi kinachoweza kupelekea mimi tusioani? Bilmithali yatadhihu almaqam. Hapa kuna kitu inabidi muelewe na kiwasaidie sana, na kila yoyote anayejua kama walifunga ndoa hili alikukamilika, hiyo ndoa ivunjike kuanzia hivi sasa. Watu watashtuka, shekha, unataka kutumaliza? Na nitawamaliza kweli kwa hili darasa, na nikipatia inabidi liongelewe kwa silsila. Azawjani khaliyani min almawani, kwanza ileweni ni kitu gani? Je, manake umechumbiwa na mwanamume, mtu anaweza akajiuliza ni wakati gani mwanamume haruhusiwi kuoa? Unaweza kujikutana unakwenda kuolewa na mwanamume ambaye hajaruhusiwa kuoa. Mfano, mimi Sheikh Zuberi, ni wakati gani siruhusiwi kuoa? Uko wakati ambao ninakuwa niko na kiziwizi, siruhusiwi kuoa. Ndio nataka nikupe mfano kuonekana. Nguzo ya kwanza ni kuhakikisha wale wawili ambao wanaotaka kwenda kuoana wale wawe hawana viziwizi, kwa maana mwanamke awe hana kiziwizi cha kumzuia kuolewa, na mwanaume awe hana kiziwizi cha kumzuia kuolewa. Acha nianze viziwizi vya mwanamume leo, uelewe na ufahamu ndugu yangu, kama ulikuwa haujui kama kumbe kuna wakati inaweza ikafikia kama mwanamume anaweza kuwa na kiziwizi cha kukataza kuoa. Kiziwizi cha kwanza, mwanamume anapokuwa yuko na wake wanne haruhusiwi kuoa mke wa tano. Allahu akbar, Allahu akbar. Watu wengi walikuwa wafahamu mimi Sheikh Zuberi nakuchumbia, kumbe nina wake wane. Au kuna mwanamke mmoja tuligombanaga, sijampa talaka, nimebaki na wake watatu. Watu wanajua kama nimebaki na wake watatu, lakini ule wa nne mwenye tuligombanaga sikumpa talaka, akingaliki mke wangu. Kwa hiyo siwezi kuruhusiwa mimi kuoa, sina maana hapa, nilishaziuliwa na sheria. Siruhusiwi kuoa mke wa tano wakati ninakuwa niko na wake wanne, kwa sababu mwisho tuliambiwa ni wake wanne. Kwa hiyo hichi ni kiziwizi cha kwanza. Kiziwizi cha pili, yawezekana nimemchumbia mwanamke, lakini kumbe yule mwanamke ninayekwenda kumchumbia ni mdogo wa mke wangu, ni shangazi wa mke wangu, kwa sababu haimti kumchanga kuwachanga ndugu wawili katika uzuma umoja. Imana ndugu zangu wa Kiislamu, dada wawili wa baba mmoja au wa mama mmoja hairuhusiwi kuwachanga katika ujumba umoja. Sasa mimi nimemuoa Aisha, tukakutana kwamba nimemchumbia Amina, ikagundulika kama Amina ni dada yake na Aisha, kwa hiyo siruhusi kumuoa yule, tayari kuna kiziwizi. Ila pa kuelewa, wanaweza kuwa ni ndugu wawili lakini ni mtoto wa baba mdogo na wa baba mkubwa, au mtoto wa baba wa mama mdogo na wa mama mkubwa, mtu anaruhusiwa kuwaoa wote wawili. Mfano Amina, Amina ni mtoto wa ni mtoto wa baba yake mkubwa, na Aisha, na Aisha ni mtoto wa mama mdogo wa nani? Kwa mtoto wa mama mdogo na wa baba mkubwa na wa mama mkubwa wanaruhusiwa kuolewa ujumba umoja, na mtoto wa baba mkubwa na wa baba mdogo wanaruhusiwa kuolewa ujumba umoja. Lakini wakishakuwa ni ndugu wawili wa baba mmoja, mama mmoja, hawa hauruhusiwi kuwaoa. Kwa hiyo hichi ni kiziwizi, manake wewe uko na Aisha na sisi tunajua kama Aisha ni mdogo wake na Amina. Kwa hiyo hichi ni kiziwizi kwa upande wa mwanamume. Kiziwizi kingine, Allahu akbar, darasa lizuri sana. Kiziwizi kingine kinachomzuia mwanaume kuoa, mfano niko na wanawake wanne alafu nikasema nataka kuoa, nikawa nimempa umoja katika wale wanne talaka, huyu muda kabla huyu mwanamke hajamaliza eda yake ya miezi mitatu, hapa siruhusiwi kuoa, kwa sababu huyu wakati hajamaliza eda yake bado anahesabiwa kuwa ni mke wangu mpaka siku eda yake ikiisha, ndio kile kiziwizi kinaondoka. Naam.
tunaingia upande wa wanawake na huku ndo kuna balaa kubwa. Wanawake wengi wanaenda kuolewa hawajamaliza ndoa walizokuwa nazo, anajikuta kwamba na ili watu watoki kuliuliza. Ukijua kama mwanamke aliwahi kuwa mke wa mtu, usithubutu kumuoa mpaka uchunguze kujua kama je, uhakikishe kama huyu mwanamke aliachika ukweli wa kuachika. Leo inafikia mke na mume wanagombana tu, hawakupeana talaka, wakakaa mbalimbali, eti mke anaenda kuchumbiwa na kuolewa wakati mume wake hajampa talaka, kisa eti leo tuna miaka mitano hatusemi, haniandikii, hanipigii simu. Waislamu, nataka nikufundisheni kitu katika darasa hili la leo liwasaidie kitu. Mwanamke yoyote atakayekwambia mimi si mke wa mtu, na unajua kama aliwahi kuwa mke wa mtu, muulize tu mambo maane. Bwana, wewe sio mke? Mimi sio mke. Muulize tu, ulipewa talaka? Ulijivua ndoa? Kujivua ndoa maana yake mwanamke anaamua kurudisha mahari? Mashehe waliivunja ndoa yako wewe na fulani? Mlilaaniana? Kwa hiyo Waislamu ndugu zangu, katika darasa letu hili, wekeni katika akili ya kwamba ndoa haivunjiki ila kwa mambo mane tu. Vile venye watu wanasemaga eti iwe na shekhi, wallahi leo tuna miaka 25, si wa barua, hanisaidii, asaidii watoto. Bado ni mume wako tu hata miaka 25. Mtu anashtuka shekhi. Unashtuka nini? Inatakiwa mwanamume, mnapokuwa mmekurufishana, mkawa mko mbalimbali, we mwanamke haulazimiki kubaki unaendelea kuwa hivyo. Lazima uendelee, nirudishe au unipe talaka. Au kiamua akilikishindikana, jivue ndoa, rudisha tu mahari. Kwa hiyo ndoa haivunjiki ila kwa mambo manne. Eleweni na mtambue ya kwamba mambo manne kama hayajapatikana kwa wale waliooana, wallahi billahi, hata papite miaka 100 bado ni mke na mume. Bimana ndoa inavunjika kwa talaka. Ndoa inavunjika kwa talaka. Ndoa inavunjika kwa mwanamke kujivua ndoa. Manake amechoka juu katika kujivua ndoa, sio lazima mpaka mwanaume awe na kero hapa. Mwanamke anaweza kujisikia tu kama hampendi mwanaume, hamtaki, mapenzi yameisha, kwa sababu kuna wanawake wanayo majini ya kuishi na wanaume akihisi kama hampendi, mapenzi yamekwisha, anarusha. Kuna wanawake wako na hiyo tabia. Mwenyezi Mungu awaongoze. Yana ulewa tu kwa ule muda mapenzi yamemuya, mapenzi yakimuishia haishi kuishi na mwanaume. Na sheria imekuruhusu mwanamke, ukijihisi au kumpenda maraki mapenzi yamekwisha, kuliko kuishi na mtu mnakirana kirana, mrudishe mahari yake, mambo yaishie mbali. Usijilazimishe kuishi na mwanaume mwenye hautaki. Na ili pateni faida wanawake, kuna wanaume wanakera, wanakukera mpaka mapenzi yanaishi. Mwanaume anakuoa vurugu vurugu mpaka mapenzi yanaishi. Mapenzi yakikuishia, mama, usijilazimishi kuishi katika ndoa ambayo unahisi kwamba yani mpaka hata mume wako ukikutana naye unahisi maumivu, sio tena raha, haumpendi. Ikifikia hiyo hali mwanamke, kuliko kujilazimisha kuishi katika ndoa ya hivyo, rudisha tu mahari yake, mambo yaishie mbali. Na hiyo ni maudhui nyingine. Kuna wanaume akirudishiwa mahari eti anakataa, mwanaume akirudishiwa mahari hana ruhusa kukataa. Mwanamke akishachoka na ndoa yako, akikwambia mahari yako hii ndoa ivunjike, lazima ukubali. Kwa sababu na wewe unasikia, mimi siwezi kukubali, bado ninampenda. Na wewe unampaga mwanamke talaka wakati bado anakupenda, na unaambia nenda kwenu nimekupa talaka, basi na yeye, wewe mwanaume unamiliki talaka na yeye anamiliki kujivua ndoa, inajuzu. Anakurudisha tu mahari yako na kukuandikia tu fulani bibi fulani, mimi tangu leo siko mke wako na mahari yako hii imekwisha. Pa question. Aki kuna wanaume akirudishiwaga mahari, siwezi, mimi sikubali, bado ni mke wangu. Mwanamke akishachoshwa na ndoa yako, akikurudishia mahari, lazima uipokee kwa ushahidi wa hadithi ya Mtume. Yule mama alikuja kwa Mtume, mke wa Zaidi ibn Thabit, akamwambia, ya Rasulullah, ewe Mtume, mume wangu ni boga, mume wangu ana tabia nzuri, mume wangu, yani akataja tabia nzuri za mume wake. Akasema, lakini Mtume, nimeshasikia tu kama mapenzi kwangu yamekwisha, na hisi simpendi. Kweli Mtume alichomuuliza, kingaliki na mahari aliyokupa,
akasema leta ile mali yake tumrudishie vitumishie mali. Hiyo ni maudhu nyingine siwezi kwa sababu ndoa ina mlango mpana sana. Maana hapa Waislamu ni kingaliki katika kile kipengele azzaujani khaliyani minal mawani. Yaani bimaana nguzo ya kwanza ya ndoa ni kuhakikisha kwamba watu wawili ambao wanaotaka kuoana wawe hawana vizuizi vya kuwazuia kuolewa. Kuolewa au kuoa. Tumeanza vya mwanamume na hivi tuko vya mwanamke. Mwanamke anaweza kuwa ndio hivyo tena alikorofishanaga tu na mume wake. Miaka miwili mpaka mitatu, tuseme mpaka 10 mpaka 15. Hawakupeanaga talaka eti huyu mwanamke anakwenda kuolewa kisa tumekaa muda wa miaka 15. Wewe bado kama uliolewa hiyo ndoa, hautapewaga talaka. Basi wewe sio mke wa huyo mnayeishi naye, wewe ni mke wa ule. Kwa sababu unakutana wakati mwanamke anakuwa anaishi iko na waume wawili. Ni ule mwanamke aliolewa bado hajapewa talaka. Kwa hiyo hii sio ndoa, inabidi hii ndoa ivunjike urudi kwa mume wako. Ule mume wako kwanza akupe talaka ndio urudi tena kuolewa na huyo. Kwa mwanamke yote ambaye anajua aliolewa hakupewa talaka, hiyo sio ndoa. Aliolewa hakujivua ndoa, hiyo sio ndoa. Aliolewa mashehe hawajavunja hiyo ndoa, hiyo sio ndoa. Kwa hiyo ndoa inavunjika kwa mambo manne. Na kama hakuna hata limoja katika hayo, wallahi ajue kama bado ni mke wa mtu. Inabidi apewe talaka, ajivue ndoa au ajivue ndoa au mashehe wafuatilie hiyo ndoa wale mnavurugu, mashehe waamue kuivunja au kulaaniana. Kulaaniana ni aje? Kuna wakati mwanamke anabeba mimba kisha mwanaume anasema hii mimba sio ya kwangu. Mwanamke anasema ni ya kwako. Mpaka wanakwenda kwa shehe kuwapishana, wallahi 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 hii mimba, hii mimba wallahi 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 hii mimba ni ya kwako, sio ya kwako. Yaani mke na mume wakianza kuwapishana tena, muweni makini kina mama, ili vitu vya wanaume kukaaga wanawakanga kwenye manyumba, anakwambia niapie kama haujanisaliti, niapie kama haujazini. Nawaambia hivi, usi unakubali hicho kitu na unaharaki acha nikwapi, wallahi wallahi billahi tabar, mimi sijazini. Mwanaume akikwambia hivi niapie kama haujazini, naomba na wewe niapie, tuapiane uone kama atoi macho. Mwanamume mwanamume niapie, naona na wewe niapie, tuapiane. Maana wanaume mna tabia mbaya, kama mnawaapisha wake zenu mwe hamuapi moja kwa moja, one by one. Yaani inabidi ni kuapiana. Unaambia mke wako niapie na wewe na wewe na hii mkishapishana wewe na mke wako, kuapishana kwenye msahafu au kwa shekha au kwa mwalimu, hiyo ndoa hamruhusiwi tena kuishi pamoja pur dibo. Hichi kitu mkichungi sana Waislamu. Mke na mume mkifikia kwenye hatua ya kuapishana, wallahi niapie kama ukuzini, wallahi niapie kama ulizini, hatua ya kuapishana, mkimaliza tu kuapa ndoa inafika inavunjika hapo hapo. Na ndio maana ilimlichunge sana mambo ya kuapishana apishana. Kuna watu wanaishi visio tena wake na waume juu ya tabia kuapishana apishana kwenye majumba. Tunaingia katika kipengele cha pili ambacho ni nguzo ya pili, ni al-ijab. Nguzo ya pili ni al-ijab. Al-ijab ni lile neno ambalo linatoka katika mdomo wa yule ambaye anaipana mke wali. Ile tu kusema hivi, mimi fulani bin fulani nimekuoza binti yangu. Umeshasikia? Mimi fulani bin fulani nimekuoza binti yangu. Ili neno ni nguzo. Maanake alilazimiki kukosa katika ndoa. Maanake ile saa wali anataka kumkabidhi mke, anataka kukabidhi mke, anataka kukabidhi mke, inabidi alitamke ili neno. Umeshanisikia? Na hapa ndo yale makosa Sheikh Jumaa nataka kuyakosoa ya baadhi ya wale ambao huwa wanaenda anapresentee mtu amuoe kule nyumbani. Au labda mtu anaishi Ufaransa akapresentee mtu mwenye yuko Ulandi amuoe, mtu mwenye yuko Ulandi akapresentee mwenye yuko Belgique amuoe, kutoka labda ana shughuli zake nyingi. Sasa hapa kuna maneno yanafanyikaga tena makosa nilishajitahidi kuyalingania, alhamdulillah watu wameshaanza kuyaona hayo makosa. Tizama sasa hapa, muwe makini muone ili hapa makosa kwenye yanafanyikaga. Waislamu, kwanza hapa kuna makosa yanafanyikaga nyumbani. Mtu iko zake Ulandi. Mani pale akun. Umeshasikia? Mtu yuko Marekani
ametuma mdogo wake ndio akamuoeye, balaa linakuja ni hili. Allahu akbar, Allahu akbar. Wallahi nilizungumzaga msikitini kwenye madarasa mpaka watu wanashtuka wanasema shehe tunashukuru. Wallahi tulikuwaga tujua kama tuko tunafanya makosa. Ule mwenye kwanza alitayarishwa kwenda kuoeana ule. Ule mwenye alitayarishwa anakwenda kumuoea mwenzake. Hiyo siku anasema anajipendezisha kama baba harusi. Mimi vitu vinanishangazaga. Anakwenda kama baba harusi, anakwenda msalo. Na hiyo siku isitoshe hata tuchelewesha hata kwenye harusi. Na sio mwenye mke. Kosa la kwanza linafanyika, mspeech kwanza, haya baba harusi ameingia huyo baba harusi karibu jamani. Amekuwa baba harusi. Huyo amemwakilisha mwenye kuoa, baba harusi iko Ulandi. Haya. Jamaa amekaa chini. Imefikia wakati wa jamaa kwenda kupewa, yani jamani, mfano tuseme ni Juma ndio iko Ulandi amenituma mimi bwana Zuberi nikamuoe nikiwa wapi? Nikiwa wapi? Nikiwa Burundi. Sasa ninapiga magoti. Mimi Sheikh Zuberi ambaye ninamuoa bwana Juma. Sikilizeni sasa maneno ambayo huyu mwenye kuoesha ayatamke na maneno ambayo nyumbani yalivuma watu kupewa wake wasio kuwa wao. Ni mfano mwele kwa sababu darasa langu liko linakwenda na mifano, nifuate vizuri. Na ndio maana nitajitahidi ili darasa liwe fupi ili maswali yawe mengi juu watu muelewe zaidi kile ambacho ninachokiongea. Juma ndo anaoa yuko Ulandi. Mimi Sheikh Zuberi si niko Burundi, mimi namuoa Juma. Sasa unakutana ninakabidhiwa mke. Unasikia ule wale asema, mimi bwana Zuberi, mimi fulani bini fulani, nimekuoza binti yangu Amina. Waislamu ambao mnayonisikia kiakili, huyu mke atakuwa ni wa Juma au huyu mke ni wa kwangu? Bi maana huyu mke ni wa kwangu juu nimekabidhiwa mimi. Sasa kumbe maneno ya kutamka hapa ambayo watu wayazoee, unapompa mke mtu ambaye anemuoa mtu tamka hivi, mfano Juma ndiye ambaye anaoa Ulandi. Na mimi Sheikh Zuberi ndio ninamuoa hapa Burundi. Mfano. Inabidi yule anayenipa mke atamke maneno hizi. Atamke na kusema hivi. Ebane, mimi Amisi bin Juma. Bwana Zuberi. Ninamuoza, yani amenishika mkono mimi Zuberi, lakini maneno atakayoyatamka atasema ninamuoza bwana Juma binti yangu Amina. Je, amekubali? Mimi ndo nasema amekubali au ameniwakilisha nimkubalie hili. Mnasikia hapo makosa penye anafanyikaga? Kwenye ili neno al-ijab. La mtu kupewa yani bi maana al-ijab wakati anapewa mke. Umeshanisikia jamani? Yaani mtu mwenye kuoa yuko Ulandi, wewe mwenye kuwakilishwa eti ndio unapewa mke na unasema nimekubali. Wallahi wallahi ikitokea hilo jambo, mtu mimi ninawakilishwa na ule mwenye kunioza anasema nimekuoza wewe Zuberi wakati mwenye kuoa ni Juma, ule mke sio tena wa Juma, ule mke ni wangu. Sasa unakutana maskini ya Mungu, mke anasafiri kwenda Ulande wakati mke ni wa kwangu, mimi ndio nilikabidhiwa. Hayo ni makosa ambayo yanafanyika. Alafu na ajabu lingine sasa, wale wenye kuwakilishwa sasa, hayo makosa yanayofanyika. Wewe bwana Juma umeshaniwakilisha mimi kuoa. Mimi nikitafika tu pale kusema tu kwamba nimekuja nimewakilishwa na Juma nije kukubali kama kaoa, mambo yangu yaishie pale pale, kama ni msikitini, kama ni msale, kama ni wapi, yaishie pale pale. Lakini Waislamu hayaishiagi pale. Akamfichue mtu, anakwenda kumfichua mke wa mtu, anamfunua, anampiga bize shekha, anaprofite mjezoda, anampiga bize inanata kweli mke wa mtu. Haitoshi saa 10 eti atakwenda kwenye kiti cha rukundo. Huku Burundi tulizioga kuna mti mmoja unaoitaga kiti cha rukundo. Ile ni shiriki, ni jua hatujataka kupanua zaidi. Mtu anakwenda kumchukua mke wa mtu, eti anakwenda kufanya kurteje, anamweka mkwapa mke wa mtu. Wanabebana kwa kupiga mapicha. Hayo yote ni makosa. Tunamalizia nguzo ya tatu, al-kabuli. Ule mwenye kuoa na yeye anapasha sasa aitike nimekubali kumuoa. Je, umekubali? Nimekubali. Kama anamuoa mtu, inabidi mwenye kuoza aseme hivi amekubali, wewe mwenye unawakilisha useme amekubali. Kwa hiyo wallahi mlango huu ni mrefu, ni mpana. Labda kama sijui wakati ungelikuwa bado unakubali, ningeliingia kabisa sharti za ndoa. Lakini ningeomba tu kwamba kwa kweli niishie kwanza hapa. Labda kama muda huu, kwa sababu nimeingia tu katika darasa, sikujua muda wa kuongea ungepasha kuwa ni dakika ngapi,
ili niweze kusema gisi ya kuchuja. Lakini acha kwanza tuishie hapa ili tuyapokee masala, ili tuyapokee masala. Lakini kabla ya kutoa fursa ya kuyapokea masala, kuna suala mbili ambazo Sheikh alitupa fursa ya kuweza kwamba tuyajibu tutakapokuwa tumeingia. Kuna mtu aliuliza tofauti ya ibilisi, shaitani na jini. Alitaka kujua ibilisi, shaitani na jini kuna tofauti. Kwa hiyo ibilisi ndiyo yule ambaye alifukuzwa kutoka mbinguni. Ndio ibilisi mwenyewe ambaye ndio ibilisi. Yule aliyefukuzwa kutoka mbinguni, huyo ndio anaitwa ibilisi mwenye originali ya jina lake. Ama shaitani. Shaitani, ule ibilisi ni shaitani, na wewe binadamu unaweza kuwa shaitani. Kwa sababu Mungu alisema shayatina al-insi wal-jinni. Kwa sababu huyu jini anaweza kuwa ni shaitani, kwa sababu hata ibilisi mwenyewe alikuwa ni jini. Umeshasikia, ibilisi mwenyewe alikuwa ni jini. Sasa kwa hiyo binadamu anaweza kuwa shaitani, jini anaweza kuwa shaitani. Ni kueleweshe gisi gani mwanadamu anaweza kuwa shaitani. Ni kama vile unajikutana leo wewe ni msalihina mzuri, unajikutana unakwenda kuwa na rafiki yako ambaye huyu rafiki yako ndo anakuja kukupotosha. Unaweza hata kumwaga, naenda kusali. Si utasali tu. Umejifanya mcha Mungu. Mtu haswali. Kwa hiyo huyu rafiki yako ameshakuwa ni shaitani. Manake shaitani ni mtu, yani ni kiumbe ambaye anakwenda kukutoa katika rehema za Mungu, katika ibada za Allah. Kwa hiyo binadamu anaweza kuwa ni shaitani, jini anaweza kuwa ni shaitani. Ama jini ndio yule ambaye aliumbwa kutokana na moto, kwa sababu jini aliumbwa kutokana na moto. Na ibilisi ni katika jamii ya majini, kwa ushahidi wa kauli ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, wa izkurna lil malaikati isjudu li adama fasajadu illa ibilisa kana min aljinni fafasaka an amri rabbi. Allah alionyesha kwamba gisi gani ibilisi alikuwa ni katika jamii ya majini. Ama swali la pili ambalo ndugu yetu aliuliza kwamba, shekhe, mbona mnajenga sana misikiti lakini masomo hamjengi? Tunamjibu, tunakumbia kwamba elewa kwamba misikiti ndio hapo nafasi za masomo, kama vile alivyosema shekhe, hata masomo ya kijengwa tukitafuta wa kusoma hawapatikani. Shekhe wangu, masomo yapo tu mengi, na isitoshe hiyo misikiti ndio masomo, kwa sababu mtume sehemu yake ya kusomesha ilikuwa ni msikitini. Na hata wazamani, hata wakina Sheikh Sanani wengi walisoma ni msikitini, wakina Sheikh Yusuf walisoma msikitini, wakina Sheikh Abubakar Ali walisoma msikitini, mpaka wakawa ni mashehe wakubwa. Kwa hiyo msikiti ndio kwanza sehemu za shule za kwanza, hizo zingine ni kujenga tu kwa kufanya upanuzi zaidi. Kwa hiyo ni hayo tu insha Allah. Ningelipenda sasa kuwakaribisha wale ambao watakaotaka kuuliza maswali, lakini insha Allah kama tutapata fursa nyingine, leo nimezungumzia arkan, nguzo za ndoa. Inshallah katika fursa nyingine tutakayoipata tutazungumzia sharti za ndoa inshallah. Tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa haya ambayo nimeafikisha, yani yao na faida kwangu pia na kwenye ambaye mimi mlienisikia, kadhalika Allah atujalie kupata zile rehema ambazo, kwa sababu watu mnapokuwa katika jambo la ilmu kama vile hii, elewa na ufahamu ya kwamba hapo ulipo unanisikiliza, wallahi malaika yuko pembezoni mwako, anakufunika kwa rehema, anakuombea dua toka muda ulipoanza wewe kusikiliza mpaka huyu muda uko unaombewa dua mpaka tutakapomaliza kikao chetu. Allah, tunakuomba utupe rehema za kikao hichi, na inshallah dua zaidi tutaiomba katika mwisho wa kikao. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.